ثم <تسجيل> عليه الصلاة والسلام قال أليوليز أنا أنا عائشة كوس طعون ثم عليه الصلاة والسلام أكم ببي عائشة قوما بها إنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء هي طعون ال اللي يكون أين يعني عذاب كت كريواة يجينا يا, يا أسامة بن زيد يكاد يقال لفظي يا رجس أم عذاب في فيل أم بايون مكوي يا أسامة بن زيد في الصحيحين وما إليه وشكيا بني إسرائيل hivyo ilikuwa ni aina ya adhab allah ta'ala aliikusudia adhabu hii kwa baadhi ya watu katika watu waliopita nyuma ambayo hadithi zingine zikaja zikabainisha kwamba walikuwa ni, wali kwa ni wa israil waliteremshiwa maradhi haya kwao kwa ilikuwa ni adhabu kwa hivyo allah subhanah wataala alipokuwa anataka kuwaadhibu waja wake kwa sababu ya makosa walioyafanya moja katika adhabu alikuwa akiteremsha ni adhabu kwa njia ya taun haya maradhi tauni sasa kabla hatujenda mbele muhimu tufahamu haya maradhi ya taun au kiswahili yanaitwa tauni kwa lugha ya kiingereza yanaitwa plague. Plague. u e ndio taun kwa lugha ya kiarabu kutaka kwenda wewe kufanya utafiti na kufahamu haya maradhi ya taun kwa lugha ya kiingereza na lugha ya kiswahili inaitwa tauni kwa wale katika sisi wengi ambao hatuelewi maradhi haya ya ni maradhi gani twaskia tu taun taun kwa hivyo tusikilize kwa makini nshallah ndugu yetu daktari hapa dr mwinyi dr. yuko hapa yetu atakuja kutugusia kidogo haya maradhi yatauni maradhi gani na yako ya, ya vipi yanasababishwa na nini aje hajatueleze kidogo kwa ufupi tupate kwenda mbele lianna الحكم على شيء فرع عن ها أحسنت أحسنت شيخ سليمان فرع عن تصوري كوبو شخص نفكر ما يجندا فيها هابا نا نا ميتاندا وياك فيزوري نا فيومبو كويفو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آه... بسم الله الرحمن الرحيم حقيقة تاوني ni katika maradhi ambayo yamekuwa enzi za nyuma kabisa na kwa, jina, kwa, kwa majina yetu ya kizungu tunaita ama ya kitaalamu tunasema tauni agent ambayo inakosi hii tauni ama plague inaitwa ya pestis na tauni ziko karibu aina tatu kuna tauni ambayo inakuja tunasema ni, ni numonic plague yaani inakuja kwa njia ya mapafu baada ya kuivuta wale bacterias ambao wanaingia kwa pua alafu wanaenda mpaka katika mapafu hiyo ni moja tunaita ni numnic plague unapata nimonia ya tauni halafu kuna tauni ya pili ambayo inaitwa bubonic plague bubo yake ni mtoki ikikushika wewe binadamu unashikwa na mitoki yote na vimba huko unatisha kabisa na unakuwa na fever temperature za hali ya juu alafu kuna tauni ya tatu ambayo inaitwa hemorrhagic plague hii ni plague ambayo una damu yako unavuja damu kila mahali mwisho unakuwa na anemia karibu tundu zote unashindwa kukontrol ile clotting factors zako zinaingiliwa kwa hivyo ni ugonjwa ambao una hatari sana na kwa huu mda wetu wa sasa watu wanaotumia pia kama kwa, kwa kupigana katika vita inaletewa kama spray alafu unauvuta wakati huo mwenyezi Mungu alikuwa akiuleta kama adhabu lakini sasa binadamu wamekwenda step further wanafanya utukutu wanakuletea unavuta alafu inakuletea shida na katika clinical symptom zake unapata fever nyingi sana temperature zinakuwa juu unakohoa vikohozi kwa sababu inaweza kuingia katika mapafu na alafu pia unapata dyspnea dyspnea ni hali ambayo inakufanya unapata shida ya kupumua kwa sababu mapafu yote yamekuwa inflamed ama yanakidonda na saa nyingine pia tunaweza kughafilika ukasema pengine mtu ana tb kwa sababu pia utakuwa unakohoa damu kwa hivyo ukipiga x-ray utaona kuna chest yako yote imekuwa infiltrated na hizo ugonjwa wa tauni na incubation period yake ni siku moja mpaka siku sita kwa hivyo masaa 24 ne ukishavuta hii hewa ya tauni inakushika na inaweza sana pia kwa tunasema ugonjwa wowote kuna haya maradhi kuna mahali ambapo yanatoka sosi yake wakti ikiwa haijini iko vibaya sana hali ya mazingara si nzuri panya wamezidi pia wanaweza kuspredi huu ugonjwa wa tauni alakuli hali sisi katika la, laboratory zetu huwa tunaweza kuiculture na tuweze kujua ni tauni ya aina gani kwa kutumia gram stains ambazo tunazitumia kule laboratory na hivi sasa kitambo ilikuwa yaogopewa sana kwa sababu dawa ilikuwa hatuna ama hatujui dawa yake lakini kwa sasa tumekuja jua kuwa gentamisin yatumika na streptomycin ambayo tutumia kwa kutibia tb pia inaweza kutumika kwake na inatumika vizuri na pia kuna dawa nyingine antibiotic inaitwa doxycycline pia inaweza kutumika chloramphenicol pia ni katika madawa ambayo inaweza kutumika na katika kinga yake ikiwa imeingia katika mji twaweza kutumia doxycycline kutumia kukinga hiyo isitudhuru ni ugonjwa ambao ukiingia unaingia mara moja kama nilivyosema masaa 24 mpaka siku sita sote tutakuwa tuko kwenye hatari ya kuungua ya kuugua nimesema nisema, ni sehemu ni aina gani angapi aina ni tatu aina ya kwanza ni pneumonic plague ambayo unavuta katika mapafu unapata pneumonia aina ya pili ni bubonic wakati ikisha ingia katika damu ina spread mpaka inaenda katika mitoki tunaelewana kwa lugha ya mitoki wale wanaotoka sehemu za western wanaita awangmach wale ambao wanatoka sehemu za kikuuni wanaita ngai sawa hapa kwetu swahilini twaita ni mitoki ukipata kidonda chini unafura hapa katika ninio mtoki wako unaosikia kwa hivyo mitoki imeenea katika mwili wa binadamu inavimba mpaka unatisha na unakuwa na homa nyingi sana na aina ya tatu nimesema ni hemorrhagic hemorrhagic yani damu yako unatokwa na damu ovyo katika karibu kila tundu ala kuli hali ni ugonjwa ambao unaweza kukumaliza wakti wowote chikungunya ilipoingia tuliona ni ugonjwa mpya lakini mozambik wakati wa nyuma 1957 ndilo hilo jina la chikungunya uliingia kwa mama konde chikungunya yani chimekukunja sitatoka nje ya mada isipokuwa leo tusikize habari ya, ya sinior pestis yule mdudu ambaye ana kosi hii plague anaitwa yasinia pestis sitaki kwenda ndani sana nafikiri hiyo imetosha asante